Jina langu Abdul Amonde Mkura. Nimekuja hapa mwaka 1974. Na nilipokuja hapa amna nilifikia kwa ndugu kwa kaka yangu ni Omari Amonde. Kaka yangu nilimkuta anachora picha za Tinga Tinga. Lakini sikufahamu Tinga Tinga ni nini, lakini alinielimisha tu vizuri tu. Tinga Tinga maana yake kwamba ni mtu mmoja aliyeanzisha, anaitwa Edward Saidi Tinga Tinga. Yeye ameanza kazi ya kuchora 1968. Ilipofika 72 akafariki. Sisi hapa ni mshirika Tinga Tinga Society Cooperative. Tumeanzisha na 90 mpaka leo tunakubalika na serikali. Na katika memba wa Tinga Tinga tuko 52. Tinga Tinga ilikuja kwamba ni kitu cha kufikiri kichwani. Zamani ilikuwa tunakata sindibodi. Kwa hiyo tunakata zile tuwa kwa kutegemea size ambayo inatakikana kubebeka. Baadaye tena mfumo wa kuchukua wateja wetu wanaziona mzito, ndio tukabadilisha mfumo wa plaudi ili kwa vile mzito kwa kubeba, ndio tukachukua sasa kuwa tunawamba kwenye frame nguo ambaye material yetu sasa tumebadilisha, ndio haya mnayoona madukani sasa hivi. Usanii wa zamani unatofautiana na sasa hivi. Zamani Tinga Tinga hamna kusketch. Tinga Tinga inakuja kwamba unachukua, unatayarisha rangi, wewe na brush na mimi unaanza kuchora. Lakini unaanza kuchora sio kwa kutazama kwamba kukopi mahali. Kwa mfano kama mimi nimeishi kijijini. Wanyama wale tulikuwa tu wengine tunakutana nao, huyu swala, huyu pundamilia, huyu faru. Utachora kama vile ulivyomuona. Hatuwezi kufananisha na kitu, ila tunachukua mawazo ya kichwani. Kwa hiyo mfumo huu umebadilika mara mbili au mara tatu. Kwa sababu mpaka sasa hivi kwenye tray tunaweza kuchora, kwenye sinia ambaye yeye aluminium tunaweza kuchora, kwenye t-shirt tunaweza kuchora. Kwa hiyo hili mabadiliko haya yamekwenda msisimuko wa kazi ambaye tunazo dhibuni sisi wenyewe. Mimi ninapenda kuchora picha michoro mingi sana. Lakini michoro niliyo kupendelea sana na hasa kuwa na moyo wangu kupenda sana mchoro wa tembo. Tembo nimechora miaka 20 zilizopita. Nilikuwa na mawazo ya kufikiria hali ya tembo alivyo. Kwanza tembo ni mkubwa kuliko wanyama wote. Alafu tembo ana nguvu kuliko wanyama wote. Niliwaza kwamba nikiweka tembo niweke mpako mweusi. Lakini kwa nini ninaweka mpako mweusi? Huu mpako mweusi sawa na giza, wakati hamna mbara mwezi, hamna nyota kali. Giza nene. Sasa na huyu, hii nyeusi na tembo, yeye ni anatembea usiku. Kwa hiyo sasa nilifananisha kwamba wale wakubwa hawaoni usiku, hawaoni mchana. Sasa sawa na inti anaikanyaga tu, bwana wewe twende. Hizi kazi tuna sisi tunabadilisha kila awamu. Sasa vijana wa sasa hivi kwanza wameenda shule, wanataka kwenda na maisha ya sasa hivi digital. Sasa lazima wachanganye zamani mpaka sasa hivi, na ndio maana tunaona picha zimebadilika. Tinga Tinga imesifika kwa maadili ya uchoraji wenyewe, umekuwa kama katuni na elimisha kama shule. Wengi wametengeneza vitabu, wengi wamefundishia watoto. Kwa hiyo ni moja la somo. T
Tinga Tinga. Inaelimisha. Mpango wangu wa kwenda mbele, kwamba picha mimi huwa natumia baada ya miaka mitatu. Ninafikiri kuchora kitu kingine kipya. Na muundo niliyechora hivi sasa hivi, ninatarajia kuchora picha ingine mpya. Inaitwa, jina la hiyo picha inaitwa zamani mpaka siku hizi. Na matarajio yangu hiyo picha itakuwa zaidi ya picha zingine zote zile nilizoanza kuzichora.